ikifika time unataka kuachana na huyu mtu, wakati mwingine una struggle. Kwa sababu kuna lipicha kubwa umeshalijenga kwa watu, kwa kuja kuitoa inasumbua. Fiston Mayele ni mchezaji mzuri. Alipewa ukubwa, lilijengwa picha kubwa sana kwake. Ambayo kimsingi ni mchezaji mzuri, lakini alipewa picha kubwa. Adela. Kuliko hata yeye mwenyewe. Mimi sikubaliani.